Jambo pekee naloweza kusema kuhusiana na swali mojawapo lilouliza ni kwamba hii ni lilikuwa bonge la mechi. Bonge la mechi kati ya wenyeji Yanga dhidi ya Al Ahly katika mechi yao ya pili ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi lao. Ni mechi ambayo mwisho wa siku ilisha kwa sare ya moja moja, lakini ilistahili kulingana namna wachezaji wa timu zote mbili walivyocheza katika kutekeleza mpango kazi wa walimu wao. Ikumbukwe mgeni mwalimu Marcel Koller, raia wa Uswizi na timu yake ya Al Ahly, aliingia namna hii. Kwa maana baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Lakini vipi kuhusu mwenyeji, na maanisha kocha Miguel Gamondi wa Yanga? Yeye baada ya golikipa Jigidiara aliingia na walinzi watano, viungo watatu na washambuliaji wawili. Iko vipi? Ni kwamba baada ya Jigidiara ambaye alikuwa ndo amerejea kikosini kutokana na kuikosa mechi iliyopita waliocheza dhidi ya CR Belouizdad kule nchini Algeria na kufungwa tatu bila, kurejea kwake kuliongezea Yanga uimara katika kuanzisha mipira kwenye build up, ujenzi wa mashambulizi kuanzia pale nyuma. Mabeki wake walikuwa na kujiamini zaidi kwa sababu wanajua Djigui Diarra miongoni mwa vipawa alivyojaliwa ni pamoja na uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwa miguu. Ni kipa ambaye anapokuwa pale golini anatoa ofa ya kuwa kama mchezaji mwingine wa safu ya ulinzi ya Yanga. Baada ya Djigui Diarra kulia alikuwepo Kwasi Atula Yao, alafu kushoto alikuwepo Lomalisa Mutambala, ingawa alikuja kutoka katika dakika ya 36 baada ya kuumizwa na Pese Tao katika migongano, ikiwa ni sehemu mojawapo migongano ya kuania mpira na kucheza kwao. Lakini katikati kulikuwepo na walinzi watatu wote wa Yanga ambao wamekuwa wakicheza karibuni tangu msimu wa ligi kuu 2023-24 na msimu wa soka kwa msimu huu kuanza, ambao katikati Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, kulia kwake alikuwepo Dickson Job, lakini kushoto kwake alikuwepo Ibra Baga. Katika viungo watatu alikuwepo katikati Khalid Aucho Doctor, ambaye katika mechi hii mwalimu Miguel Gamondi alimwacha nje pacha wake kimchezaji. Huyu ni Mudathiri Haya Bas. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu za kimbinu. Kulia kwake alikuwepo Maxim Pian Zegeli, halafu kushoto alikuwepo Peodo Pacome Zouzoua, huku washambuliaji kinara wakiwa ni Stefan Azizki pamoja na Clement Mzize Walid. Huku kwa Al Ahly baada ya golikipa Mohamed El Shenawi na mabila alikuwepo Mohamed Hani. Namba tatu kaka mkubwa Ali Maalul, halafu katikati Almunem hakupatikana katika mechi hii kwa sababu ambazo bila shaka mwalimu Marcel Koller ndo anazijua zaidi za kiufundi. Lakini uzuri wake alikuwepo na Rami Labia. Rami Labia yeye ni miongoni mwa wachezaji wa timu ya taifa ya Misri, urefu wake futi 6 plus. Rami Labia alikuwa na nani? Alikuwa na Yasa Ibrahim El Hanaf, mchezaji regular wa mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha timu hii. Lakini katikati alikuwepo na viungo wawili ambao ni Marwan Atia pamoja na Aliou Dieng. Halafu kulia alikuwepo Pese Tao, mchezaji wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye guu lake lenye nguvu ni la kushoto, lakini alikuwa akitokea kulia kama inverted winger ili wanaposhambulia apate nafasi ya kuingia ndani, akati in guu lake la kushoto atumie kupiga shuti kufunga ama kutoa pasi mshazari, tunasema diagonal passes, kwa wenzake ambao wanapaswa kuwa wamefika huku kwa ajili ya kutaka kufunga pindi wanaposhambulia. Lakini kushoto alikuwepo Hussein El Shahat, yeye naye kwa upande wa kushoto guu lake lenye nguvu ni la kulia, lakini anatokea kushoto naye akiwa kama inverted winger kwa majukumu kama yale yanayotoka kuelezea kwa Pese Tao. Lakini washambuliaji wao wawili walikuwa nani na nani? Alikuwepo Suleiman Kahraba, huyu ni mfungaji bora katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Alikuwa amepachika mabao 6 sawa na Peter Shalulile wa klabu ya Mamelodi ya kule nchini Afrika Kusini. Hakuwa peke yake, alikuwa na Imam Ashour. Imam Ashour ni mchezaji ambaye nyota mwenye uwezo mkubwa, raia wa Misri ambaye Al Ahly wamemsajili kutoka kule nchini Denmark, alikokuwa akicheza katika ligi kuu ya nchi hiyo kule barani Ulaya. Sasa nini kilichotokea baada ya mpangilio wa vikosi vya wote wawili? Ni kwamba waligawana vipindi. Kipindi cha kwanza Yanga walimiliki mpira zaidi, walipiga pasi 200 dhidi ya pasi 70 tu za Al Ahly, lakini walimiliki mpira kwa 54%, Al Ahly 46%. Licha ya kumiliki huko mpira, mashuti timu zote mbili zilipigiana mashuti 4-4, na aliyolenga lango Al Ahly waliopiga pasi chache, Al Ahly waliomiliki mpira kwa uchache walipiga mashuti 2 aliyolenga lango dhidi ya shuti 1 tu la wenyeji Yanga ambao walikuwa kimiliki mpira zaidi. Kipindi cha pili kulikuwa na mabadiliko kidogo ya kimwenendo wa mechi. Kivipi? Mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga bila shaka kwenye dressing room talk, mazungumzo yale katika chumba cha kuvalia wakati wa mapumziko, bila shaka aliwaambia wachezaji wake na kuelekeza katika baadhi ya nyakati wajaribu kuachia mpira Al Ahly
ili kuwafanya wapande zaidi. Na mabeki wao wakati hapa kina Rami Rabia, kina Yasal, Ibrahim El Hanafi na Muhammad Hani pamoja na Ali Maalui wasogee juu, kwa maana kwamba wakimiliki wa mpira watakuwa wana sababu kukaa sana nyuma, ambako iliwakwaza sana Yanga katika kipindi cha kwanza. Ndio maana umiliki wao wote wa mpira ulihusisha shuti moja tu lililolenga lango. Manake wakiwachia mpira japo kwa nyakati kidogo, nyakati chache, wao wakipata mpira basi waweze kushambulia na kulifikia lango lao. Lakini ni katika kipindi hicho pia ndipo mwalimu Marcel Kola naye alibadilika kidogo, kwa maana kwamba alifanya timu yake icheze zaidi na kumiliki mpira na kujaribu kuitafuta Yanga kama wao walivyokuwa kitafutwa katika kipindi cha kwanza. Mwisho wa siku ndipo likapatikana bao katika dakika ya 86. Lilifungwa na nani? Na Pese Tau. Alifunga vipi? Ni kwamba ni kama bahati tu ya mtende kwa akili mwangukia. Kwa sababu gani? Mpira uliokuwa wa juu haukuonekana kuwa na madhara makubwa sana katika eneo hili. Beki Bakari Nondo Mwamieto alijichanganya na kipa wake Jigidiara. Tunasema defensive mix up. Kivipi? Ni kwamba Jigidiara alionekana kana kwamba akimwambia Bakari Nondo Mwamieto acha ili yeye acheze. Ni kwa sababu gani? Alionekana akiufuata huo mpira ambao Bakari Nondo Mwamieto alikuwa na fursa kubwa ya kucheza kwa kichwa. Na Bakari Nondo Mwamieto hata kama alisikia hiyo sauti, bila shaka alitekeleza ule mpango au kanuni ya ulinzi. Mabeki siku zote na kitu anasema safety first, usalama kwanza, alafu mambo mengine. Sasa yeye akaona kana kwamba kwa namna yoyote, kwa sababu ambazo yeye anazijua zaidi, kwa sababu mazingira uwanjani yalivyokuwa, wao wawili ndio wanajua zaidi, kwa maana Dickson, amini Bakari Nondo Mwamieto na kipa wake Jigidiara. Nondo Mwamieto akaurukia, akaupiga mpira kwa kichwa. Alipoupiga ukaja moja kwa moja straight kwa Pese Tau. Pese Tau alipopata mpira naye akapiga tu moja kwa moja langoni. Mpira wa kawaida, lakini uliidhuru Yanga kwa sababu Jigidiara alikuwa hayupo katika eneo lake. Alikuwa ameufuata huo mpira ambao ndio huo huo Bakari Nondo Mwamieto alikuwa ameupiga akaupata Pese Tau. Hiyo dakika 86. Lakini kuonekana kuonyesha kana kwamba Yanga mentally wako vizuri kifikra, ni kwamba licha kwamba bao lilifungwa katika dakika ambazo kwenye ubao ilionekana kana kwamba zimebaki dakika 4 tu mechi kumalizika, pengine wangenyongonyea zaidi. Na hata alipofungwa bado wachezaji walilala chini. Nini kilichotokea? Baada hapo waliamka, wakapambana iliyochukua takriban dakika 4 tu, kwa sababu dakika 90 plus Kennedy Musonda alikuwa ameingia kipindi cha pili baada ya kutoka kwa Clement Mzize Walid. Alikuwa katika maeneo haya ikiwa ni mwenendo wa mechi, mwenendo wa mpira ambao walikuwa kiumiliki wao na kupasiana pasi na pressure kwao ya kuonekana, lakini wakitafuta bao la kusawazisha. Na ndivyo ilivyokuwa. Akatoa assist kwa Peodo Pacome Zuzwa ambaye alipiga moja kwa moja shuti, ingawa alikuwa amezungukwa na wachezaji kadhaa wa Al Ahly. Shuti ambayo lilikwenda moja kwa moja wavuni na matokeo yake mechi ikaisha kwa mabao moja moja. Iko vipi? Kwa ujumla, Yanga walipiga pasi 357 zilizofika, ilhali Al Ahly walipiga pasi 397. Unaweza kuona tofauti ni pasi 40. Lakini Yanga katika pasi 357 walizocheza, pasi 196 walizipiga katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwenye eneo la Al Ahly. Al Ahly licha kwamba walipiga pasi 397 ambazo ni nyingi kulinganisha na pasi 357 za Yanga kwa pasi 40, lakini pasi 239 walizipiga wakiwa katika eneo lao hili. Maana yake ni nini? Maana yake ni pasi 158 tu ndizo walizipiga katika eneo la lango la Yanga. Hivyo Yanga walionekana wana utashi wa kutaka kutafuta bao kwa kiasi kikubwa kwa matokeo jumla ya mechi. Lakini mbali na pasi hizo, mashuti Al Ahly walionekana kuwa effective zaidi, walionekana kuwa na ufanisi zaidi, kwa sababu licha ya kwamba pasi zao walipiga chacho kwa 158, lakini mwisho wa siku wao ndio walipiga mashuti mengi, mashuti 15 dhidi ya mashuti 11 tu ya Yanga katika mechi nzima. Na katika mashuti 15 walipiga Ahly, 7 yalilenga lango, wakati Yanga katika mashuti 11 ni mawili tu ndio yalilenga lango. Lakini katika mashuti mawili walipiga Yanga, moja bao, moja amecheza goalkeeper Mohamed El Shanawi. Kwa lugha nyingine, El Shanawi alicheza mipira, alifanya save 50% ya mashuti yote yalopigiwa kulenga lango. Jigidiara yeye katika mashuti 7 alifungwa bao moja tu ambalo lilitokana na mazingira kujichanganya na Bakari Nondo Mwamieto kama nilivyotoka kuelezea. Lakini mashuti 6 akayacheza, na hivyo yeye Jigidiara kwa miongoni mwa wachezaji waliong'ara sana katika mechi hii ndani ya Yanga. Baada Pacome Zozwa alipata alama 8, lakini aliyefuatia alikuwa pamoja na Jigidiara aliyepata alama 7.7. Mwingine alikuwa ni
kwa satura yao ilikuwa na 7.8. Ni viwango vya juu vya ufanisi walivyoonyesha katika mechi hii. Mwisho wa siku Yanga alionekana kwamba wako imara zaidi katika kuzuia kiasi kwamba mashuti waliopiga Al Ahly waweza kuona ni mengi kama nilivyotoka kueleza, lakini mengi yao waliyapiga wakiwa hawapo katika eneo ambalo wako huru zaidi, sio katika comfortable position. Mengine walipiga speculative shot, yani kupiga alimradi liende. Swali unalouliza kwamba vipi hatima ya Yanga? Hatima ya Yanga mimi naweza kusema ni nzuri, kwa sababu licha kwamba mechi mbili hizo wameambulia pointi moja kwa kufunga ugenini mabao matatu ni Sierra Belouizdad na sare hii dhidi ya Al Ahly, lakini mechi nne zilizo mbele yao waweza kufanya vizuri sana endapo tu watadumisha kiwango walichocheza dhidi ya Ahly. Ni kwa sababu gani? Mechi dhidi ya Ahly Yanga walikuwa wazuri sio tu katika kujaribu kushambulia, lakini kwenye kuzuia zaidi walikuwa vizuri kulinganisha na walivyocheza dhidi ya Sierra Belouizdad. Ukuta watu watano ambao wakati mwingine ulinyumbulika kwa wao mabeki wake wa pembeni ma wingbacks, na maanisha Kwasi Atula yao na Lomalisa Mtambala kabla ya kutoka na kuingia Nixon Kibabagi, walikuwa wakati mwingine ukuta wao kibadilika na kuwa 3-5-2. Yote ni katika jitihada za kufanya wawe katika uwezekano mkubwa wa kufunga zaidi na kulinda lango lao. Kwa hiyo Yanga kiendeleza kiwango hiki walichoonyesha dhidi ya Al Ahly kwa kuzuia kwa uimara zaidi na kushambulia kwa mpango, kiasi kwamba mechi nzima walimiliki 47%, Al Ahly 53%, baada ya kipindi cha pili kuamua kususa possession katika baadhi ya nyakati ili wapate nafasi ya kushambulia Al Ahly, na iona kana kwamba wanaweza kupata matokeo chanya dhidi ya Medeama itakayochezwa kule nchini Ghana. Wanaweza kupata matokeo mazuri sana dhidi ya Sierra Belouizdad watakapokuja kwa Mkapa, lakini pia na wao watapokwenda kule Cairo kucheza na Al Ahly katika mechi ya marudiano kule nchini Misri. Wakifanya hivyo naona wanaweza kufuzu hatua robo finali, kwa sababu ikumbukwe kwa baadhi ya mashabiki ambao pengine wa Yanga ni kama wamekata tamaa kwa kuona sare na kipigo mechi mbili za mwanzo, ni kwamba hata msimu uliopita bingwa huyu Al Ahly, bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi alifungwa na Mamelodi Afrika Kusini 5-2, alifungwa na Al Hilal Omdurman ya Sudan 1-1, lakini bado alisonga mbele na baadaye akatoa ubingwa. Watani zao jadi Simba, mechi ya kwanza walifungwa 1-1 na Horoya kule nchini Gine, mechi ya pili walifungwa 3-2 na Raja kwa Mkapa, lakini mwisho wa siku walipindua meza kibabe katika mechi nne zilizosalia na kusonga mbele kwa hatua ya robo finali walipotolewa kwa matuta na Wydad Casablanca. Hata Yanga yenyewe kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, mechi ya kwanza walipigwa 2-2 na USM Nastil, kuna mechi walitoa sare ya 1-1 na Real Bamako, lakini mwisho wa siku walikwenda mpaka finali, mechi 12 kuanzia hatua ya makundi mpaka finali walishinda 8. Yanga wanayo nafasi ya kusonga mbele endapo tu watatumia karata zao vizuri katika mechi nne zilizosalia na hatimaye kufuzu kwa hatua robo finali, na wala hawana sababu ya kukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile, hususan kwa soka zuri walilolionyesha dhidi ya Al Ahly, ambaye kwa kuwakumbusha baadhi ndio timu bora zaidi barani Afrika kwa sasa ikiwa na alama 62 kwa mujibu wa CAF, ikifuatiwa na Wydad Casablanca ya Morocco yenye pointi 55. Yanga ni ya 15 kwa ubora ikiwa na pointi 21. Al Ahly ndio mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika hapa tunapozungumza. Yanga wao walikuwa wana finali wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu uliopita, na hivyo mechi yao hii ya Yanga dhidi ya Ahly ilipaswa kuwa ushindani mkali yenye mbinu kali, na ndicho tulichoshuhudia. Lakini pia wakumbuke Al Ahly iliocheza na Yanga ndio timu tajiri kuliko zote barani Afrika kwa sasa, kwa sababu hata wachezaji wake inawalipa mishahara minono sana. Kwa mfano yule beki tatu Ali Maalui mgongoni namba 21 na yule Pesa Tao mgongoni namba 10 ndio wanatajwa kwamba ndio top earners wa salary, ndio wachezaji wanaolipa mishahara mikubwa barani Afrika kwa sasa katika klabu za Afrika, kwa sababu yatajwa kuwa wao kila mmoja kwa mwezi analipwa mshahara $100,000, ambako mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu ya Tanzania kwa hivi karibuni $100,000 ni sawa na shilingi $1,252,167 za Tanzania kila mwezi. Ni mshahara mkubwa mno. Sasa wachezaji hao wawili tu wanalipwa mshahara zaidi ya $1,500,000 kwa mwezi na Al Ahly, ndio waliokuja kucheza dhidi ya Yanga. Sare ya 1-1 haishangazi sana, kwa sababu Al Ahly ni timu bora sana kwa hapa tunapozungumza kuliko baadhi ya watu wanavyofikiri. Kwa hiyo Yanga wanastahili pongezi, ingawa wangeshinda ingekuwa vizuri zaidi, lakini pia hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu kama nilipotoka kueleza, mechi nne zilizosalia wanao uwezo wa kupindua meza kibabe kwa kupata matokeo chanya katika mechi zilizosalia na hatimaye kusonga kwa hatua ya robo finali. Hilo litawezekana vipi? Ni kwa walau kuonyesha kiwango walichokionyesha dhidi ya Ahly, kwa sababu walikuwa bora katika maeneo mengi ya uwanja na katika muda mwingi wa mechi ndani ya zile dakika 90. Nadhani imeeleweka.
Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukrani jazilan. Bye bye.